Sisi tunasema hata wakitushika, hata wakituweka korokoroni, sisi hatutarudi nyuma. Tutaendelea kutetea Wakenya. Na naambia ndugu yangu Oparanya hata akiwa ndani siku ya leo, ya kwamba huko ndio mashujaa huwa wanawekwa. Na sababu ya kupigania wananchi, wengi wamewekwa korokoroni. But we want to say, in the spirit of the ongoing bipartisan talks, we want to ask the Kenya Kwanza government to stop police harassment. In the spirit of creating a conducive environment for dialogue, we are saying stop this police harassment. Stop harassing Azimio principals, stop harassing our supporters, create an environment that is conducive for dialogue.